signatory to the bank. Yani winyo kosi ama pesa, anyalo mungi kolungwa sana ende principal yenye ne. Winyo kole shindo. Wanya kobe kumbi. Hey, that's bad. Hii shule hakuna tofauti na Shakahola. Hapa hakuna uhusiano kati ya mwalimu mkuu na walimu na board na wazazi. Mwalimu atofautishi mzazi na mtoto. Anawaongelesha vile anaongelesha watoto ndipo anaongelesha wazazi. Ndipo anaongelesha PTA executive. Kwa hivyo huyu astahili kuwa mwalimu mkuu wa hii shule. Hii shule ni kubwa sana. Tunaomba serikali ya Kenya tukufu iondoe huyu mwalimu hapa kwa hii shule. Na inaonekana huyu mama kwa hizo ofisi zote amepatiana kitu watu wamekula, na sisi ndio tunaumia kwa hii ground. Tunaomba huyu mama on Monday asikue kwa hii shule, kwa sababu hatutaki kuchukua sheria ya watu wa Mias East walichukua, alafu tumfukuze tena waanze kutuambia sisi kama viongozi wa hapa tutafute principal. Tunataka serikali yenyewe isuspend huyu mama asionekane kwa hiyo geti. Kama sio hivyo, on Sunday naenda kununua kafuli kubwa atapata kwa ofisi. Tunapokuja kwa board tukipitisha maneno, principal atlima nani hiyo maneno, anafanya tu yale yake. Kuna mambo anapitisha bila hata kuconsult board. Ako mkali, anafanya yale yake yote, pesa anachukua tu, ameweka basa mbali achukui pesa ya watoto. Sasa tunaona shida mingi sana, tunashindwa tutafanya namna gani. Kwa hivyo kulingana na sisi tuliandika barua tukasign kaenda kwa TSC, lakini hakuna kitu TSC imefanya. Sasa tukachini tutafanya namna gani? Tulikuwa tumefungiwa nje, hatuingii hapa kwa urahisi. Tumepata nafasi, tumekuja tuone what immediate action can we actually take so that the students are actually safe. We cannot allow this anymore. Msimamo wetu ni kuhusu the welfare of the child, which is the welfare of this community and posterity, the generations that will come after us. We are now saying that there will be no cash money being paid kwa shule hii. Kwa mujibu wa best practices za management na transparency and accountability, tumesema kwamba harassment of stakeholders ikakome. Wanabodi waruhusiwe kuingia katika shule hii wakiwa huru. Ningependa kuita kutoa mwito kwa Teacher Service Commission that there is no way a community can be crying every time and they are not acting. By doing that, they are encouraging anarchy. Kwa maana ikiwa community kama hii itaketi kwa masaa haya yote, and on several occasions, na mabarua ziandikwe jinsi zilivyoandikwa, na body iketi na signatures na ilete kwa TSC na hawafanyi jambo, what they are encouraging is anarchy. My prayer as a board member, huyu principal atolewe hapa haraka iwezekanavyo ili shule ipate kuendelea mbele.